Hapa leo kuna mapishi ya tambi, tambi nyembamba ama ukipenda tambi za kukaanga. Tambi za kukaanga tamu sana wakati wowote haswa asubuhi na pia ikiwa ni wakati wa Ramadhani, wakati wa iftari pale unaweka pembeni kwenye chakula chako unakuwa una enjoy tambi za kukaanga. Hizi tutazivunja ziwe ndogo ndogo. Sasa mafuta yakipata tutaanza kuzitia kidogo. Sukari tutie kama vijiko vinne. Ukishatia sukari basi maji. Haya basi mapishi haya tambi za kukaanga ama tambi nyembamba ukipenda. Kumbuka kwamba mapishi zaidi yako katika Mapishi Time Viusasa, wakati ambapo tunakutana mimi na wewe kuweza kujuzana mengi tu ambayo tunaweza kuyafanya katika majiko yetu ili kuimarisha ujuzi wetu na ufundi wetu. Kwaheri.